بسم الله الرحمن الرحيم كويسي واتوكفوا كومور ملوه نوداني ناني ملوه بونزي نمبوشيروني هداني جمعة جيمة جمعة يماندو يهو ميزي وشوال عندي الروح رمايا عيد الفطر رفونغو زي سيتا الحمد لله رب العالمين نورنجشوا باشينو نندينو مهنو ومسويبا wajihiri haruma wa mji mtukufu wangu mwanzani wangu wa mji ni bango alhambu majikao yashindi yafanya dega ilo inji sha alhamdulillah kuyahafa kulumade yabo yushukara shukuru Mwenyezi Mungu ni toseni watukufu maislamu hostukum tukufu wa leo nande juma ni tukufu ni bushurio ya rais wa hedaula Heni mahalani kaundi ya liyo hamanda wu ya liyo armwesha isu wa shamzua. Nane sirka al-kamil ni wa kumur. Mluhu nunda nino hundi ni mwambia ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tiskusudia letra slava ha. Manamga zijamba hizo mru ya lalanizo, rumbwa juhonizo. Nifanyi mesaji maksus ya husu zuki wangu. Bwana Swalihi Muhammad Junaid. Ya humambia waka ngiharuma ngene soutien ya hekomor hautendelwa ni rais wa daula bal ngene soutien ya heti ya mbajini kamil hautendelwa ni mbaba mbajini Yusuf Mohamed Ali Bel ya wamjwa mbaukana ngene soutien ya hangu en tant que politicien ou amini ze fikra zahi rais wa daula son excellence Azali Assoumani wakomori ngarijua haruma histoire rifanya mahakumi ba arumaezi yatende yakatendelwa ni Ahmed Abdullah Muhammad Sambi wa Komori karja kauna mwenji wa Komori ende hata wakati wa Komori wao wakahuli mamiri ya mizu ili wagopua ani wagopua zina mtuda za mzungu wajawifanya mafura ya mzungu wetaharuma komi oweni Yonde ze tambu za mwenje zakana hizi ya vira ya bwana Abdallah Muhammad Sambi. Abdallah Muhammad Sambi hatuwa duskuru ya ukana na mwenye makomi. Nana tena na mwenye buji. Watukufu rijaru maezi ya vili. Nande ezi ya tendelwa ni bwana ikli ilvanin. Wanguwale savoti. Wanguwa fungutumu. Haruma tabu za mwenji. Ama wakati wa Komori mwambika wa aminifu. Son excellence Azali Assoumani. Haringe prioriteria hae mwenji. Hazonesa bandu ya madirektori wavira. Haruma le shirika la Sonelec. Mawaziri wavira. Haruma le shirika. Haruma le wizara ya enerji. Ama wakati. Yemtukuf. Direktor general Swalihi Muhammad Junaid. Ikaonga mjuwao ye talentue intelektueli hae. Ustarabu wa hae. Ya ilmu mnyezi mgu ya mba. Swalihi Muhammad Junaid. Hateli harumishi ya haruma ye fonksyon publik. Iliende ya aseni. Wanruhazi wanrabo. Waka haruma ye fonksyon publik. Wakumori mshahidia. Imane masalari ya lihabaha. Ye wizara ya hemali. Ne wizara ya fonksyon publik. Washindo watekeleza. Haini wakati wanguha za sirkali waliwao izo hazi zafanyiwa za tendelwa ne rais wa daula shaza shangiriwa haustara ne mwana amazuki wangu Swalihi Muhammad Junaid yabo upande wa ilmu wa ustarabu ushindano ne mabani ya he dunia bwana Swalihi Muhammad Junaid kajazi yao bandi ya ihundihana haula ujuzi tale wa hae na ila confiance raisi ya mika Swalihi Muhammad Junaid hanomewa secretaire d'etat ya dhaminishiwa ya reformu ya hedaula haitanziani haifanya muda mahamili bahi waja wakati le shirika likaanza lisensini le shirika la sonelek ikawajibu ya raisi wa hedaula sans remanie ya sirkali
watina ukaharemanie sirkal she has stopped swali mwami Junaid iliende amikele shirka la Sonelec ilile shirka lende haju narishele ukaheni wakati swali hii abiramala heni wakati suna swali hii Muhammad Junaid ya abiramala wangodwa mba wewu bimana hafanya mahamili haretablise yeklerashi ya hensi ya hatu wangu wakawuwa na mwenje wakawu shuhudi mwenje wakawu yeshi mwenje rangu mwizo tu hujahaini mwizi hizo juhudi za kistarabu hizo juhudi za biswara hizo juhudi za uaminifu waswali Muhammad Junaid hoseni mwe raisi wa hidaula kwezi watu kufu wa Komor na rejea rume tarikh nabu mzima mazwamana wahensini ya nabahadisi ya uko wakati ze ezimbili za ikililhonin na Ahmed Abdallah Muhammad Zambi ye Komori wakawuhunda lera mfukare haini mfumo bimana le bavula bajin le bavula hambu le bavula itanra le heni mabavu pia wakana lera mfukare haini someni setadiri ka wakana lera haini usiku ama wakati rais azali haji ya harumaze vamana 2016 hamba mbongo hamanizo kazina upariana hawaminishia swalihi Muhammad Junaid ili shirka la mwenje lahatu bahi wabiri mahamili huja nabaha ikamrungu anzumbaire ngude branche konjilatoir uomwenje waka hunjia watukufu wa Komoro watukufu wa bajini ritsidi wazi ya ukarika 24 sur 24 izo juhudi za hera iswa hedaula izo juhudi za Yusuf Muhammad Ali Belu izo juhudi zahe mavamana wa mwenje wa utende lwa ni waziri wa mwenje bwana abi huja ya direktor general Swalihi Muhammad Junaid izo kweli gabo delestaje haruma yenti yoti da sibai hata dunia warumio enerji zinji warumio enerji solar warumio enerji ya sharbo warumio enerji ya zimwaji hamande enerji ya zinji no wa transporto uze mwenje ujaru mweze ntiza hao mungu wana problemu ya mwenje wakati otoka na problemu ya delistaje oto ishia le shirika lipanga wa mwenje libeha mesaje harumwe maraia ema kliyao hao haruma tseze ntizo wonze waone saukana lera flani wenda lera flani ngarjoka na problemu ya mwenje haiz jahiri izo problemu tekniki nende zibira wa makati yangu watukufu daike ze mesaje kamtuikiwa sha omwe narikubaliane ukana karati mkomori uweshi Komori ubiro usiku yatuona lera za timizi kumi za mwenje yatuona mwenje 24-24 makati yanu ya mwisho yanu chazikaya harume mahamili Swalihi Muhammad Junaid ya inkwalishimu mana hasutenewa ni raisi wa hidaula hasutenewa ni mawaziri wa wira hususa waziri Ahmed Msaidi wakati ya kana enerji hajaba angu sutenewa nezu kiwae mwananyasi mtukufu mbajini na mwananyasi abi. Yabu wa Komori mtijihafilishe. Wa Komori na mstahamili. Ya ukana ze juhudi za hera isu wa hedaula. Ze juhudi za hewizara ya heenerji. Uja ze juhudi za son excellence. Mzima mengonimu ema intelektueli wa huwa henti. Swalihi Muhammad Junaid. Wendo mbiyo. Edele stajinu. Vanu wa mwisi wame ilawe katon. Watukufu wa mbajini. Ngaripiha wa mwenje. Heza juhudi za hei sirkal nana wa utarifu na uaminifu wa nkiwa ye mhuu ye mbada mbajini bwana Yusuf Muhammad Ali Belu ikawule panonga lipawo mwenje shawa mbajini mtihafilie mana karna ujwa ukana mwenje 24-24 na wana mabavu manduajika kwa kana mwenje yondo lahala ye mwenje wa hatu ulu harumaye nti ya mbajini uendao wakati utransporte wa harumaye rezo ya juu iwe wabavu jingwaji ili wakina mwenje. Shake tuoni sa wakati sina mwenje, si wambajini. Gabu wakati tuona mwenje, sha hizo ikhtilafi tekniki. Wakomori, haye chen, ne ufanyo ndongo, watina, chene ndongo yafanya, itoka na defiance tekniki. Nezi mgubai. Chahaini safanyiwa, ni mandamu, reka motor, reka gari, reka nda haini hindu yafanyo ni mandamu, shotoka na defiance. Bahi kwezi watu kufu wakomori. Yo kiri le gara hao. Ulito la duwani. La nyumini. Ulito izi. Honda njie uliendese. Uono wilingo rohao. Ila mnavisa. Ni atutilwa. Ni teknisi ya kaulifani. Kwezi. Gamu mambiweni ya ukane mesajini. Gamu niko soutien.
ilon njema ilon ku hosonima e directeur général wa hele shirika la sonele mana maswali mwame junel veye wangohazi mananga wangohazi wajau waloma teknisyen rumale dao wanzua tabote zila juhudi ne ilmu ya hao veye pare directeur technique ya veye wangohazi arme teknisite mananga wangohazi kwa jajo jibiwe nsi inu karu manjeno gabu wangu ikao kwa jajo jibiwe nsi inu yende hamade namna ya raisi ya loni yodho anani yasi ndasi nao muharumaza administration za hatu chaila dhimu sisiri kema vigila kwezi bwana swalihi Mohamed Junaid nga muhambiyo ya ukana nga une soutien ya he raisu wa he daula nga une soutien ya he sirikali kamili nga une soutien ya hawa komoro heze njema ufanyao he namna za biswara wendo mbiyo ile wa komori wa kena mweje hamada hili wakano wakati wa ringale shirika chate na ngaone sutien ya hensi ambajini hautendelwa nemu wahayo nembaba wahayo bwana Yusuf Mohamed Ali Bello yabo bila khlaf ngaone sutien hangu milidweri wa siyasa Abdallah Mohamed Mansour kwezi nga mtahadharisho ya ukana ketina bili ya mteza shere nzima mavamana wa hebavu ya hatu nzima mavamana wa hensi ya hatu hususu wa mbusu teni raisu wa hedawuli. Ujujua ukana ze kritiri za hao. Ani ujujua ukana ze elema za hao. Ujujua ukana uwengefuwa hao ndawe nae. Shana ukae hanzia za prive. Shakuna unjua. Unjie harumaze haziswana. Zifanywa une mavamana wa daula. Zifanywa une daula. Hujuzi ngome wa hedawula. Uambi wangu walangu wafanyo nae. Garijuwao. Kangabu wangu. Wakanti. Hahudea, hahulapiza iva mavamana. Suwa saka nauka tayari, vamana mzima wa henti ya mbajini. Usutene raisu wa hedaula. Baike katusutene raisu wa hedaula. Shaya deziwa, hanzi ya stuza haki. Hau ya deziwa, hanzi ya stuhulingana nae. Vamana wao, uma vamana ikao, wauna za ilmu za hao, wauna ujuzi ngome wao. Kwezi watu kufuwa kumori, na mtamta usamaha banga sitasi, Sheika wajibu ni behe mesajim ya uwane saukana narike makini manamu komori hana inu haini wakati ya ona njema zinji ya jana huwa ni minzima ya utuwa huduwa zaza njema zila la komori islamu tine na mnayu komori mwenza imani tine na mnayu komori ya hushukuria ya uhimidia haono haobodua wale kheri ilaireje mana ima vwamana wawiyabo haupanga kheri watukufu ya karibu angalia wa ujuzi ngome wa swali Mohamed Junaid harumwe mapano ya njia mangalia le pano la mitami huli tihali yabu ngaljo utamilo heze juhudi za hera iswa idaula he emergence ya hera iswa idaula he karaba emergence imwana nyasi swali hii Mohamed Junaid nge mengoni mema actor wahu walio harumwe sen ya hutanganya ya hutanga mtangomu hoswali mwe emergence ya hera iswa idaula bahikwezi watukufu wa komoro na mtikani harara ranu no mwizi ujao hau vane zentuzi ujao ya defayansi ilio baina ya heme matoyo nana ya delestaji ilio ya mavamana wa enerji hau tendelwa ne waziri wa enerji hau mungu wane direktor general son excellence bwana Swalihi Mohamed Junaid wawendo mbio kwa tsula ala kwa tsusi wa wamujane mateknisi wa baraka wa sonelek ilize nungu izo zikaze kifu imanana kufanya mesajinu kwezi watu kufuwa komoro gabo zinji zambishi hao zambishi hao kisiasa zambishi hao kimahala narizie siasa ni baki harumwe daraja siasa siasa ni baki harumwe sutia ya siasa ni baki harumwe upoza ya siasa shaiti jema vamana waloyo na ujuzi ngome rijuwao kangwao na ujuzi ngome rijuwao kehamu ya hao de daula ya hamu hao da siwa komoro riwatashaka bandi ya wajamna defayansi ntiti kao ngarambula nao sumtipia kwezi watukufu wa komoro ya bori kanza riwehe mesajini rimakinishe ya direktor general wa sonerek rimakinishe ya raisi wa hedawla rimakinishe mbaba mlezi wa hensi ambajini Yusuf Mohamed Bello nuwana anya nuwana hae wagungavu walio harumwa hensi ambajini nenga zijakamili ya ukana ya komoro ngejua ukadingoni mao hamande namna ya kadingoni mwao umwizi wa Janvier Wabira ahumiki raisi wa hedaula 57% za suffrage kwezi wa komori ya mumparoni ya ukana ya investituri ya hera iswa hedaula
Isa njia na Isa itaholo. Isa ngenjia omba ndarini. Wakomor na mdo uju halwe vensime. Mke hawinji haruma yetere ya mrampira ya maluzini. Ilimwende mwashukudilie. Ilimwende mwangalie. Ilimwende mwatieshime. Mwonise dunia ya ukana mkana haki. Mga nyasina haki. Ahuvotiera isu wa daula. Wakomori wangungu ambao zinji. Ya opposition kwa tina bovira. Eka mwangalia. Ze pale diplomatiki zilo beti salamu. Juzi mambasadori wane. Wende hahu. Hau hakikisha zentiza hao. Hukana nguwa wakili uzentiza hao. Hosonimwe Komoro. Hahuwanika ze barua ziwastibitisha hao mambasadori. Jana wajau. Ye pale diplomatiki hikaya iho beti salamu. Izo pia. Yombo uaminifu. Yombo jirma. Ne ankli. Ne biswara ya rais Azali ya Sumani. Tikubali muhadalwa. Rais ngene jirma kukubaliwa ne dunia Marekani wakabana usiku wa jana kwenda juzi waonana ne rais wa daula wamike confiance ya hai wamwambia ukangwa udereru lui yabo bimana ye dunia kamili Nations Unies ne mashirika mbali na mbali Femi Bank Mondial wao bingoni mwezi fikra za he emergence za he rais wa daula yabo kabati bobira wanama ma opposition na kukubaliane ukavoti hasa habibi, wabakisha voti za madepite. Na rigeri jipange sonti, rigeri ndi harumaza hele hizo. Shamu malkinishu wa Komoro, ya ukaze hari hari zambuawo. Izo hari hari zambuawo, yera isu wa hedaula, ngari wambawo mkihawinji, mashababi, unana waze wa hatu, mbali yeze mvayeze muharumaza, mvayeze juhoza hani, wazade, mtie, zenguo, za hishma za hani, za kingazija, za kinzuani, za kimali, bangu zjoka za kimaore, mkai hawinji, haruma yetere ya mpira ya maluzi, iliri shuhudie, iliri wonese dunia ya ukana, rikana haki, rimikira isazali 57% ya hisufraji universal. Kwezi watu kufwa Komor, ya mesaji yangu ya tasinu, inu mesaji spesial, na dedie ya direktor general wa Soneleki. Ya mumambio mwana amazuki wangu, Swali Mohamed Junaidi, dingoni mwaho ngabo ye mbajini. Dingoni mwaho ngabo ye Komoro. Nana dingoni mwaho ngwawe ni rais wa daula. Endelea ne jitahidi ya hao. Endelea ne misomo wa soma. Endelea ne ustarabu ulongu. Hadisi ne mashirika yomo nze. Ili umweje wa Komoro. Uwewu wa Komoro. Hena mna wadoparwa wewu. Emakatia jawa, emakatia vira. Urejeze hasababu kana izo biswara za ilmu. No sutne sutye ya hera iswa hidawa. Juzi riono, ya waziri wa enerji, haka haruma ledzaha, haka uvizite ledzaha, izo pia, hakutanziani, enamna aje ledzaha lijo urengwa, lido piwa mwenji. Na izo pia, ngastanganyawe mashirika ya zingiza, ya wizara ya enerji, minhu, nele shirika la Sonelec, ikawono shirika zima, la upiwa mwenji, leeneze maklia wa hinti ya Komoro. Kwezi watukufu wa Komoro, sina ukamle, mana inu inga sitasi haku na umtani sama chati kanzana ambiukana inu message special ni adreseu ye mwanama kangene soutien ya hatu makadro wa mbajini kamil ngene soutien ya mbada hatu mbada mlezi wa hinti ya mbajini son excellent Yusuf Mohamed Alibel direktor de kabine wahi rais wahi daula nana ngene soutien ya huwa Komoro hau tendelu wa nira isu wa daula son excellence Azali Assoumani. Kwezi watukufu wa Komoro, nga mumtahu ni samaha, nano warangali yawe makatianu, nyezi mjoja ilene ya mjezane khed, ya mikeni umuri mle, uwa wajaa wajuha bo masihu wa mandu walogo nze, wenda harumaza ya zibali na bali, nyezi mguna mwasulishonu malahoni banda mtimizi hazi, sila juha bana tasiri joka wanda harumaza hazi, nyezi mguna rasulishi haruma hazi njema, nga mumbushirioni juma njema, bahati nku, ya bahati ya Komoro, ya emergensera iswa ya daula, nyezi mjoja ilia umenje, wahatu, watendelwa nera isu wa daula hanza wakewe uharumenti imu, wadungu wane waziri abi, upwa oshime ne direktor general wa Sonelec nyezi mguya jangidie wanaktilafi waliyo walawe harumaze motor, walawe haruma emaldishi ya upiha mwenje ilo wa Komoro, wajua ujirevene mahamili ya vira wakati kao haini wakati wane mautoride watu namba wewu, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa baraka.